Mama yao. Pole, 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 pole mkubwa. Samani, samani. Samani mkubwa lakini. Tusamee tu. Aliletea shida. Sisi na promi. Karibu Omondi. Ndio mmoja ameshinda. Shuk, mama, mama, ngoja kwanza tutuende. Mama hapo boss. That has arrested Eric Omondi. Here it is. We are following the car till we see where Eric Omondi will be taken to. Twende, twende, twende kwa sangu, twende kwa sangu, twende kwa sangu. Mambo ni mengi masando hakuna. Sorry, sorry, sorry.
Asante.